Habari zenu. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana waandishi wa habari na wanahabari wa Mwanza. Kwa kweli mmekuwa sehemu kubwa sana ya utoaji wa taarifa sahihi za mambo ambayo tunafanya kampuni huduma za meli. Kama ambavyo wengi mnanifahamu, mimi naitwa Eric Benedict Chamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni huduma za meli imesema, ambayo makao makuu yake yako Mwanza na tunahudumia maziwa makuu yote matatu, Tanganyika, Nyasa na Victoria. Na kazi yetu kubwa ni kutoa huduma za usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo katika maziwa makuu kwa kutumia meli zetu. Na kama mnavyofahamu historia ya kampuni yetu, tulikuwa na meli nyingi huko nyuma. Lakini tulipofika mwaka 2015 meli zote zilikufa. Ikabaki meli moja tu ambayo ilikuwa inafanya kazi Ziwa Tanganyika, yani MV Liemba. Lakini serikali kwa dhati kabisa ikaamua kuwekeza kwenye kampuni. Na tumeona uwekezaji ulioanza rasmi mwaka 2018. Tumeweza kufanya ukarabati mkubwa wa hizi meli zetu za MV Victoria na MV Butiama. Ule ukarabati mkubwa uliofanyika kwenye zile meli zimefanya zile meli ziwe kama mpya, kwa maana zimepona uhai mpya tena na miaka mingi sana ya kufanya kazi. Kwa sababu kama mnaofahamu engine zote kama mule ndani ni mpya, kila kitu mule ndani ni kipya, na hata mitambo ya kuongezea zile meli ni ya kisasa. Lakini serikali pia imeendelea kuwekeza kwenye hii taasisi. Sasa mnafahamu kabisa kwamba tunaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa meli kubwa ambayo ilikuwa ahadi ya serikali. Na sasa imefika hatua nzuri. Hii meli inaitwa MV Mwanza Hapa Kazi Tu. Ndio jina ambalo limepewa toka mwaka 2018. Hii meli ilianza kujengwa January 2019. Na mkandarasi anaitwa Gasetek akishirikiana na Kangnam Corporation zote za Korea Kusini, lakini pia Suma JKT ya Tanzania. Na tumeendelea na ujenzi wa hiyo meli mpaka sasa umefikia hatua nzuri, imefikia 82% ya ujenzi wake. Na sasa tumefika hatua ya kuishusha hiyo meli kwenye maji. Ni uwekezaji ambao meli itakapokamilika serikali itakuwa imetumia shilingi dola za Kimarekani milioni 46.9, sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 109, takriban bilioni 109. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana kufanywa na serikali kwa meli moja tangu inchi imepata uhuru. Hatujawahi kuwa na meli moja kubwa ambayo serikali imeingiza pesa nyingi namna hiyo kwa meli moja. Kwa hiyo kwanza ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa. Lakini pili ni meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea katika maziwa makuu, katika ukanda wote wa maziwa makuu. Na hakuna meli kama hiyo ambayo imeshaelea Ziwa Viktoria. Kwa hiyo itakuwa meli ya kwanza yenye ukubwa huo. Na meli yote itakapokamilika hii itakuwa na uzito wa tani 3500. Ni meli kubwa. Itakuwa na urefu wa mita 92.6. Karibia sawa na urefu wa uwanja wa mpira wa miguu. Lakini itakuwa na kimo cha ghorofa 4 na upana wa mita 17. Kwa hiyo kwa maana ya ukubwa ni meli kubwa ambayo haipo katika ukanda huu. Kwa mara nyingine tena serikali ya Tanzania au nchi yetu Tanzania inavunja rekodi ya kuwa na meli kubwa ambayo itaelea katika Ziwa Viktoria kuliko meli nyingine zote. Sasa hatua tuliofika ni hatua ya kushusha hii meli
kutoka kwenye Cherezo, ambao Cherezo nao nilishaeleza wakati fulani, nao ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa na serikali wa takriban shilingi bilioni 36. Na hiyo Cherezo ni Cherezo ya kisasa, haipo katika ukanda huu pia. Na sisi tumekuwa kwanza kwa na Cherezo kubwa namna hiyo. Kwa hiyo Cherezo ambayo inajengea hiyo meli ni Cherezo ya kisasa kubwa kuliko Cherezo zote katika ukanda huu, na meli ambayo iko juu yake ni meli kubwa ya kisasa kuliko meli nyingine yote katika ukanda huu wa maziwa makuu. Kwa hiyo ni rekodi mbili kubwa sana ambazo tumezivunja kwa kipindi kwa sasa hivi, kutokana na historia ilivyo na rekodi zilivyo kwa Cherezo na meli ambazo ziko kwenye maziwa makuu. Na kwa kweli kwa hii Cherezo, hata bahari ya Hindi, kwa Tanzania tuna Cherezo kubwa kama hii. Hii ndio kubwa kwa sababu ile Cherezo ina uwezo kubeba tani 4000. Hii meli tunaojenga itakuwa na uzito wa tani 3500, lakini Cherezo yetu ina uzito, ina uwezo kubeba uzito wa meli yoyote ya tani 4000. Kwanza ni miundombinu ya kudumu, utaendelea kujenga meli nyingine zitakazokuja. Kwa hiyo tuna kama nitakavyowaambia baadaye, kuna miradi mingine ya ujenzi wa meli utakuja, na hii Cherezo ndio tukotumika kujengea hizo meli. Sasa kwa nini basi tunafanya hili swala au hii kitu ambacho tunataka kufanya ni kitu muhimu sana. Kushusha meli katika taaluma ya ujenzi wa meli duniani ni hatua kubwa sana. Na nitawaambia kuna hatua tatu kubwa kwenye ujenzi wa meli. Hatua ya kwanza ni kuweka mkuku au keelane. Kwa lugha rahisi ni msingi wa meli. Ama ni foundation. Na hiyo nakumbuka niliwaita mwaka 2020 na tukaongea hivi hivi kama tunavyoongea leo. Hatua ya pili ndio hii ambayo tutaiona Jumapili ijayo, tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023, ya kushusha sasa meli kutoka kwenye Cherezo kuweka kwenye maji, ambayo kitaalamu wanaita ship launching. Na hatua ya tatu itakofuata baadaye, baada ya miezi sita, itakuwa ni sea trial, yani kujaribu sasa mitambo ya meli na kufanya safari za majaribio kabla ya kuanza safari rasmi. Kwa kuna hizo hatua tatu katika ujenzi wa meli, ambazo hizo ndio hatua rasmi ili kukamilisha meli. Sasa hii hatua ya leo iliyotuleta leo hapa ni hatua ya pili ya kushusha meli kwenye maji. Kwa lugha rahisi sana, kwa meli imejengwa nchi kavu, sasa inaingizwa kwenye maji ili kumalizia kazi nyingine zilizobaki. Sasa hii inaashiria kwamba hiyo meli umbo lake lote limekamilika. Vifaa muhimu kama engine, majenerator, na ufunguaji wote wa mawaya mule, mabomba ya kusapoti meli, yote mule ndani yamekamilika. Ndio maana tumefikia 82% ya ujenzi. Ni hatua ambayo inaashiria sasa meli inakwenda kukamilika, kwa sababu kilichobaki ndani kidogo ambacho kitafanyika meli ikiwa kwenye maji. Sasa meli ile itashushwa kutoka kwenye Cherezo, itaingia kwenye maji, alafu itawekwa pembeni pale bandari ya Mwanza kaskazini, ya Mwanza kusini, ili kazi zilizobaki zimakamilike. Na kazi zenyewe ambazo zimebaki ndani ni ndogo sana. Kuweka labda vioo, kufunga vioyozi, kufunga vitanda, kufunga accommodation viti, kupaka rangi kule ndani na kukamilisha, kuweka zile ceiling boards na vitu vingine ambavyo ni mapambo zaidi. Lakini vile ambavyo vinahusiana na machinery na meli zimekamilika. Na kingine kilichobaki labda kikubwa ni kufunga mitambo ya kuendeshea meli kule mbele, kule navigation set, kule navigation equipment, kule kwa makapteni sasa. Ambazo nazo hizo, kwa sababu ile platform ipo, ni kuviweka na kuviconnect kwenye main system ili viweze kuongea na engine. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo meli imekwisha kamilika. Hiyo 18% iliyobaki ni hiyo vitu nilivyowatajia, ambavyo ni zaidi ya kama kuirembesha sasa meli na kuifanya sasa iweze kubeba abiria kwa starehe, kwa maana kuweka viti, kuweka vitanda, kuweka vioo, kumalizia zile systems za uongozaji,
na kufunga ma ceiling board na kadhalika. Hii kwetu sisi imeashiria kwamba kazi imekwisha, na ile ya ahadi ya serikali ya kufanya hii meli ijengwe almost imekamilika. Na kwa kweli iko kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM. Kwa ni shukuru sana serikali ya CCM, ni shukuru sana serikali ya Mwanza sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hii iliyofanya. Ndugu na habari, wakati serikali ya Mwanza sita inaingia madarakani, hii meli ilikuwa imefikia 45% ya ujenzi wake. Lakini kipindi cha miezi 22 ambao serikali ya awamu ya sita imekuwa madarakani, hii meli sasa imefikia 82%. Na pesa nyingi zaidi zilitolewa, kwa sababu ukiangalia ile payment schedule, ratiba ulipaji wa fedha, fedha nyingi sana imelipwa kwa kipindi cha miezi 22. Sababu hapo ndio pesa nyingi zilikuwa zinatakiwa ili kukamilisha ujenzi wa meli. Kwa hiyo niipongeze sana serikali ya awamu ya sita kwa jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba hii kazi ya ujenzi inakamilika. Na ndio maana tunasema sisi ni mashuhuda wa ile dhana ya kwamba kazi iendelee. Hii miradi imeendelea tena kwa kasi kubwa sana. Na specifically leo mradi wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu umeendelea kwa kasi kubwa sana toka serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani. Na kazi inaendelea kama nilivyowaambia, kushusha kwa meli hakuashirii kwamba meli inaanza kutoa huduma kesho. Naomba hiyo ifahamike vizuri sana na wanahabari mu communicate vizuri sana. Watu wanaweza kaja kesho akaanza kuanza kukata tiketi hapa kwamba tunataka tusafiri na hivi Mwanza hapa kazi. Hii ni hatua ya kushusha ili kuhakiki sasa ubora wa lile umbo kama linavujisha maji, kwa sababu lile umbo limejengwa kwa kiasi kwamba lisivujishe maji yote, ingie kwenye maji lakini yasipenye maji. Kwa hiyo hayo hizo ndio test ambazo zitafanyika mbele, majaribio hayo yatafanyika. Lakini kama nilivyokuambia, kuna hizo kazi za kumalizia ndani, lakini baada ya hapo ndio itafanyika majaribio sasa ya mitambo kwa kuanza meli ile kutembea kwenye sehemu mbalimbali ili tukabidhiwe rasmi. Na tunatarajia kukabidhiwa hii meli mwezi Agosti, mwezi wa 8, 2023, na hapo ndio tutasema kwamba meli imekamilika na sasa tupange ratiba za kuanza kusafiri. Na kama tulivyosema, ukubwa wa hii meli, spidi yake, ubora wake, itakuwa inaweza kusafiri kwenye bandari zote kubwa za Ziwa Viktoria. Tutakwenda Port Bell, tutakwenda Jinja ambazo ni bandari kubwa Uganda kwenye Ziwa Viktoria, lakini tutaenda Kisumu ambao ni bandari ya Kenya, tutaenda Kemondo Bay, tutaenda Bukoba, na soko likiruhusu tutaenda Musoma. Kwa hiyo ni meli ambayo itakuwa na uwezo wa kusafiri kwenda huko kwa haraka kuliko meli ambazo tunazo sasa hivi zote, kutokana na ukubwa wa injini zake na spidi zake. Narudia, hii meli itakuwa na uwezo kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, lakini magari 20 yakiwemo makubwa matatu. Haipo meli ya namna hiyo kwenye ziwa hili wala kwenye maziwa mengine yote, na wala nchi hii hatuna meli kubwa namna hiyo. Meli mnazoziona kubwa zinakuja kule bandari ya Dar es Salaam ni meli za nje. Sisi kwetu hii ni meli kubwa kuliko zote katika nchi hii. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari, na kama kuna maswali naomba mgeni rasmi kwenye shughuli yetu hii ya Jumapili ijayo tarehe 12 mwezi wa 2 mwaka 2023, tunatarajiwa awe waziri wa uchukuzi, ujenzi na uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa Mnya, mbunge, na ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi. Lakini pia tunataraji kuwa na wakuu wa mikoa kutoka mikoa yote inayotuzunguka. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu amenihakikishia kwamba amewaalika wakuu wa mikoa ya Mara,
Geita, Kagera, lakini Kigoma pamoja na Tabora. Tabora kwa nini? Tabora ni wateja wa hii meli. Asali ya mkulima wa Tabora inaweza kwenda Sudani ya Kusini kwa kupitia hii meli. Si mnafahamu hivyo? Soko la Sudani ya Kusini inaweza likahudumiwa na meli hii kwa sababu itafika Port Bell Uganda, lakini itasafishwa na magari kwenda Sudani ya Kusini. Na mimi nasema hii meli itaunganisha hapa takriban nchi nne ikiwemo Sudani ya Kusini. Na vile vile unaweza kufika Rwanda kwa kutumia hii route. Ndiyo ni bandari itakazohudumia ni bandari ya Port Bell, itahudumia bandari ya Jinja, itahudumia bandari ya Kisumu. Kwa hiyo bandari ya Port Bell na Jinja ziko Uganda. Kisumu iko Kenya. Lakini hapa unaweza kutoka Port Bell na gari kwenda Sudani ya Kusini. Kwa hiyo nchi nne hiyo ya tatu ambayo tunaisema. Lakini vile vile unaweza kutoka Bukoba ukaenda Rwanda. Ukapitia Uganda ukaenda Rwanda, nchi ya nne. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hii meli itakuwa inafanya kazi biashara kimataifa na itawezesha wananchi wetu kufanya kazi au biashara kwa unafuu sana. Lingine? Na swali moja kwa nao.